sana. Ukisoma unaweza kutambua nafasi yako. Ukisoma unaweza kujua nafasi yako. Ukisoma unaweza kujua wapi wakati wa kuongea na watu wakati wa kutokuongea. Simba ina viongozi ambao wanafahamu hapa ni sehemu ya kuongea na hapa sio sehemu ya kuongea. Salamu ziwafikie yeye na watu na kikundi chake, niseme kikundi chake cha wahuni. Mnamjua yeye na kikundi chake cha wahuni, akae mbali na Simba. Nimeshatangaza pale nitamfanya kitu kibaya sana. Asithubutu kuinyoshia kidole wala kutamkia brand ya Simba. Na hii salamu imfikie. Kama anataka kuendelea kuishi vizuri na kufanya mambo yake, akae mbali na Simba. Viongozi wanafanya kazi kubwa kwa sababu ya kuhakikisha furaha kwa wananchi. Simba hatuhitaji chochote zaidi ya furaha. Ndio maana umeona Mo amewekeza, lakini ndio maana umeona Fred anapambana kufikia jezi kwa kila mtu apate jezi. Hii ni ishara kuonyesha kwa vijana wapo tayari kupokea furaha. Kwa hiyo ukimwona mtu anajitokeza kuleta upumbavu, naomba nitadili naye mimi manual. Simba ni brandi kubwa, akae mbali. Simba ni taasisi kubwa. Simba inafanya mipango yake kwa malengo. Simba hujaona wamekaa wanazurura kama wachezaji wengine. Wao wachezaji wao kutu walikuwa wanazurura. Wameenda Morocco wamekaa siku mbili, wamekuja hapa hawajulikani wako wapi, wametoka hapa wameenda kule wanazurura. Umeshaona wachezaji wa Simba wanazurura? Wako kambini wanatambua nini wanafanya. Ile ndio maana halisi ya taasisi kubwa na timu kubwa. Lakini hapo hapo Mwijaku kuna watu wanazungumza kwamba baada ya Manara kuondoka mnatumia nguvu kubwa sana ya kutumia wasanii kuisimamisha brand ya Simba. Hapana, naomba nikukatize. Siku zote wasanii wapo kwa sababu ya Simba. Wewe Mona Lisa umeona lini kwenye Simba? Miaka dali toka ujaanza uandishi wa habari unamwona Mona Lisa Simba. Umemwona Mwijaku wapi? Mtoka miaka dali, kuna siku niliwahi kuongea vibaya baada sisi kufungwa. Miaka iliyopita. Kwa hiyo watu wote waliona JB umemwona miaka mingapi katika timu ya Simba? Miaka dali useme leo amesimama kwa sababu hapana. Simba yenyewe ni brand, yani Simba brand kubwa. Yani na mimi nilikwambia tu hatuwezi kushindana na Manara. Manara anapambana kupata content. Ukiondoa Simba ana content gani? Nikuulize wewe, ana content gani? Hana content kwa sababu Simba simu yake Yanga iperform uwanjani. Kama iperform uwanjani huwezi kupata content. Ndio maana nakwambiaje alikuwa kwa sababu ya Simba. Simba inaperform uwanjani lazima ukue. Kwa sababu Yanga angalia haifanyi vizuri, umeona na content? Hana content. Amekaa kimya kama bubu. Kwa sababu hana content, timu ndio inakupa content. Simba ilikuwa inatoa content kwa sababu ina perform vizuri uwanjani. Angalia kule alipoenda, hana content. Wamecheza na Rivers Rage hao. Wamepigwa na Nigeria wapi? Na wanaenda kule wanapigwa 25 wanapigwa. Hana content. Lazima izungumzie Simba ili apate content. Na nimuone. Asije atafute content timu aliko. Apambane wasio na mizukule watu mule wanao wengi wapambane nao. Achane na Simba, create content. Mtu mwelewa ambaye ana akili ana create content. Simba mbona imesimama ina create content yenyewe, na leo mmelisha content wote nyinyi, mmepata content. Uongo kweli? Kwa sababu ya Simba ni taasisi, taasisi ina watu wengi. Alafu usishangae kuona mashabiki wasanii wengi. Simba ni kubwa. Ile ni mfano wa halali kuwa timu ya Simba ni kubwa. Ndio maana umeona watu wengi wao na wasanii wanne ambao hata mbura yake hawajulikani. Wao umeona wasanii brand zote zimesimama pale. Imagine leo Hamisa ana dharura. Hebu angalia angekuepo. Shamsa Ford ana dharura, angekuepo hapo wote. Kungekuaje? Lakini pia Mwijaku ni mtu ambaye anaipambania sana Simba, lakini pia yuko karibu na viongozi wa Simba. Yeye Mwijaku haujataka lolote kuzungumza na viongozi wa Simba, wewe ukawa msemaji rasmi. Mimi nisikufiche. Nikwambie tu kidogo, mimi nimeajiriwa na nina mshahara mkubwa sana Clouds Media Group. Mshahara ninaolipwa Clouds leo hii nikeka wazi, watu wote mtafunga midomo, mtasema Clouds kwa nini mnampa hela hii kubwa? Kwa hiyo hela ninaolipwa na Clouds inatosha, ila ikitokea nafasi ya kuomba nitaomba. Kwa sababu mtu yote mwenye taaluma anataka kukua, grow. Nataka kukua katika challenge. Mimi napenda challenge nyingi. Ndio maana umeona nimetoka kwenye series, nikaja kwenye tamthilia, nikatoka kwenye tamthilia nimekuja kwenye utangazaji. Napenda challenge katika maisha yangu. Kwa sababu nimesoma na nahitaji challenge kupata. Simba ikiweka nafasi kutaka kuomba nitaiomba. Na siwalazimishi. Kama nina vigezo wanipe, sina vigezo wasinipe. Na sio kama waseme wasiponipa nitakuwa nyuma, hapana. Nitaendelea kuwa nao karibu na nitaendelea kuipambania Simba kwa sababu naipenda. Mimi nahitaji furaha. Kama niliweza kumshawishi mke wangu akahamia Simba, kwa nini siwashawishi wengine wahamie Simba? Kwa hiyo tayari natumia nafasi yangu nilokuwa nayo. Na nisikufiche, nikwambie waandishi wa habari, naomba nipelekeni ujumbe. Watu wote wa Tanzania wanaoishabikia Simba ni wasemaji wa Simba. Yaani kokote upo mtaani kwako, nyumbani kwako, unazungumza jambo lolote kuhusu Simba, wewe tayari ni msemaji wa Simba. Maana halisi ya msemaji ni mwakilishi, mtu kuitetea Simba. Kwa hiyo yeyote unayemwona yuko mtaani, nyumbani kwenu, unazungumzia kuhusu Simba, basi wewe jua ni msemaji wa Simba. Maana yake unaenenea mazuri Simba. Tunaelekea Simba Day tarehe 19 siku ya Jumapili. Unatuahidi nini sisi mashabiki wa Simba? Una lipi la kutuambia? Saa 5 kasorobo. Narudia tena, saa 5 kasorobo tumejaza uwanja. Na tunafanya maombi hapa, tumewaandikia email management na bodi ya wakurugenzi wa timu ya Simba. Waombe kwa TFF tuandaliwe shamba la bibi, ukae standby.
na hakika mashamsham na ushabiki wa mashabiki wa Simba tunakwenda kujaza uwanja. Kwao nimewaandikia email bodi ya ligi na nimewaandikia email CEO, huyo kiongozi wenu ambao alitoka huko, muuliza anajua kuandika email. Timu ina uwezi kusimama unasema nimempigia Babla simu apokee. No. Kwenye taasisi corporate uwezi kudili na mtu kuwasiliana na mtu kwa simu, unawasiliana na mtu kwa email. Mimi nilichofanya nimeandika email kwa bodi ya kurugenzi wa timu ya Simba, mkiongozi wao, nimeandika email kwa Babla CEO, nimeomba waombe bodi ya ligi. TFF pia kama watapendezwa watu waandalie waeke standby shamba la bibi, kwa sababu nina hakika saa 5 kasorobo kwa Mkapa tumejaza. Kwa hiyo zitawekwa screen kwa shamba la bibi pale, wengine waendelee kupata burudani kule. Hiyo manta hof, ondoa shaka. Kuhusiana na tukio la leo, nalipi na kumwambia hasimu wako kindakindaki baba yake na Levo. Ajifunze hapa. Simba tuna mipango na tuna connection. Umeona watu walivyovaa pale, wamependeza jezi, wamekaa wamenawili, hawajawekwa makochi, lakini angalia kila mtu katabasamu pale. Hii inaonyesha kuwa Simba kuna furaha. Wao wapo. Kone mziki yuko sembaya. Kone timu yuko sembaya. Hata sijui hata kifo chake atakuwa kifo cha aina gani. Kwa sababu ukiona katika maisha yako upo sembaya, kone mziki uko sembaya, kone timu uko sembaya, hata kifo utakufa kifo kibaya. Lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumza maneno mengi sana kipindi jezi ya Simba imechoka, akasema ni jezi ambayo ina makorokoro mengi. Wakawa wanauliza hii Mo 29 ina maana gani? Tunasimama Mo 29, Mo 29 tunasimama na sabuni. Tunasimama na sabuni. Maana ya sabuni tunatoa povu. Kwa hiyo tunakwenda kuwatoa mapovu msimu huu wote. Mo 29 ni sabuni. Sisi kama mashabiki kindakindaki wa Simba tunasema tunasimama na Mo 29. Mo 29 ni sabuni. Kama Mo 29 ni sabuni, tunawatoa mapovu. Msimu mzima huu tutawatoa mapovu na tunawatakasa. Wanakuwa wasafi, tunawatoa mapovu, wanatakata, tunaweka pembeni, tunaenda kingine. Mwenye swali mwingine. Asante sana Mwijaku. Labda tutegemee surprise ya msanii yote kutoka nje, timu ya Simba. Lile sio bonanza, ule ni mchezo wa mpira. Hatuwezi kuletea wasanii, tuwezi kujazia wasanii. Pale umekuja kuangalia football. Angalia pitch iongee. Hatukuleti wewe pale kwa sababu ya surprise ya msanii. Tunakuleta pale kwa sababu ya kikosi kizuri cha Simba. Kama unataka kuja, kama kuna mtu anataka kuja taifa kwa sababu ya msanii asije. Watu tutaujaza uwanja kwa sababu ya wachezaji wetu wa Simba, kikosi chetu cha Simba, lakini na timu tunaenda kucheza nao TP Mazembe ambao wameshachukua mabingwa wa Afrika mara mbili zaidi. Kwa hiyo tunakwenda pale kwa sababu ya mpira, hatuendi kwa sababu ya mtu. Wao walikwenda kwa sababu ya Wakongo kukata viuno. Sisi hatuendi kukata viuno pale. Tena naomba niwaambie mashabiki wa Simba, tunakwenda kwa sababu ya mpira, hatuendi kwa sababu ya viuno. Ndio maana humuoni Mkongo pale tumemweka. Neno lako moja Mwijaku la mwisho kabisa kwa kikosi ambacho kitaenda kutambulishwa siku ya Simba Day kwa sababu tuna usajili mpya pia. Jamani, mimi nimepata bahati ya kuongea na CEO Babla, nimepata bahati ya kuongea na Try Again. Nimepata bahati ya kukaa vizuri na Ashabaraka, lakini nimepata bahati ya kukaa na Ezekiel Kamwaga. Jamani, Simba imesajili. Simba imesajili. Yule mtoto Pita Banda yule, mpaka na yule Pita. Mmempata Pita? Mtoto Pita alichokifanya kwenye timu yake ya taifa, Mixon kampigia saluti. Hampigia saluti. Jamani, Simba imesajili. I'm telling you. Hamtojutia. Kama una simu yako Tecno wherever, naomba nunua simu nzuri. Njoo urekodi matukio ya wachezaji. Gonga zinavyoguswa, mpira wanaufanya wanavyotaka, mpira unapakwa mafuta, mpira unachezewa unavyotaka. Njoni muenjoy football. Njoni muenjoy football. Njoni muenjoy football. Jamani, Simba wamesajili, wamewekeza. I'm sure, nanyosha mkono juu. Leo hii saa alasiri, Mungu, naomba niwaapie. Kama mtu atahudhuria mechi yoyote ya ligi ya ndani, ya ligi kuu, mechi yoyote ya kombe la champion, mtu akija pale afu asi enjoy, anifuate mimi. Nampa milioni 5. Nawashukuru sana. Ndio maana nimekuambia Simba imesajili. Simba lipo. Simba biriani ngamia. Asanteni.